Tumerudi kipindi ni mini bus, kipindi cha Tanzania, kipindi cha kutoa hoja kama unafahamu, kipindi ambacho hakitoagi barua ya invitation. Sisi mteja wetu yoyote ni mtu mwenye sauti. Wengine wanauza biashara, watu wenye midomo wanakula ni wateja. Sisi wateja wetu ni Watanzania wenye sauti. Kwa kipindi kinaanza sasa. Bibi naongelea nini? Sasa hivi tunaongelea mada inasema, "Je, ni kweli watu wamekata tamaa?" Yeah. Hii mada ni mkusanyiko wa kiuchumi, kisiasa, tujaribu kuangalia na kutathmini maisha ya Tanzania sasa hivi. Tukiangaliana machoni, kuna hope, kuna ni Watanzania wenye mtazamo chanya, wenye kutaka maendeleo, au ni watu ambao tumekufa, tumekata tamaa, tunaona maisha magumu sana. Kwa sisi hapa Tanzania maisha ni magumu. Na kutaka kujua ni magumu kwa sababu unakuta mtu anafanya kazi lamba mwenge. Lamba kaajiriwa, lamba katika biashara ndogo ndogo lamba anasambaza chakula. Ile mtu kwa siku analipo lamba shilingi 5000. Harafu ukirudi gari za kuja kama mbezi, gari unakuta hakuna. Zinakuja zile private ambazo zisizokuwa na mistari. Gari inapigwa mbezi 2200. Hiyo huyo mtu anaishi manamba mawili. Sio kwamba au anaishi makabe. Sio kwamba anaishi mbezi pale stendi. Sasa unakuta zile pesa zote anazozipata kule zinaishia kwenye nauli na kula usiku. Yana maana sisi katika maisha yetu hapa Bongo tunatafuta pesa kwa ajili ya kula na nauli. Yaani bado maisha ni magumu. Kuna wachache ndio wanaofaidi. Kwa hiyo wewe umekata tamaa? Kukata tamaa sijakata kwa sababu bado vijana afu bado natafuta. Kwa unacho hope for ni nini? Yaani unachokitafuta ni nini? Unachokitegemea ni nini ambacho unafanya usikate tamaa? Kitu gani kinachofanya kusukume? Kama one day yes au utashinda nini? Kitu gani ambacho? Kwa sababu mimi ni kijana japo sasa hivi katika maisha sasa hivi hakuna kusema kwamba eti wewe ni mzee kwamba utawahi kufa au mimi kijana nitachelewa kufa. Kufa kuko muda wote. Yeah. Bali mimi bado nina nguvu za kutafuta kwamba siwezi kukata tamaa. Kwamba bado natafuta. Na najipa moyo kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atajalia nitakuwa kama watu wengine. Kwa sababu utakuta huyu ni kijana bibi. Na anasema jikati tamaa bado ana hope anaongea na huyu mimi. Lakini sasa kuna vijana kama hawa unakuta wamebaza kijomi hapa jachoka kama za kijomi nimekaa tu serikali yetu angalia. Na mimi nilitegemea angesema mama yangu hapa makamu. Na wote ni vijana. Kwa hiyo kuna tofauti gani kati ya mtu ambaye hajakata tamaa na mtu aliyekata tamaa kifika? Kifikra mtu aliyekata tamaa yani hana ile nia ya kutaka kujiendeleza tena. Yani yeye anaona tu hapo alipo yuko sawa. Na ambaye hajakata tamaa yuko tayari japokuwa anateseka na maisha lakini kila siku anahangaika na maisha. Hautamkuta kalala, hautamkuta kakaa kijiweni, utamkuta anahangaika tu na biashara vidogo vidogo, chochote kile mradi aweze kupata kitakachomsaidia kwa siku hiyo na siku zinazokuja. Bado ana hustle, bado anakuwa na nguvu za kufanya kazi. Kijana wewe umekata tamaa, macho yako naona umekata tamaa. Sijakata tamaa. Unajuaje? Sababu bado nasoma. Kwa ukiwa shuleni, ukitoka shule basi umekata tamaa. Amna. Yeah. Nikitoka shuleni naenda nyumbani napitia ile nilofundishwa. Lakini kwa mtazamo wangu ninavyoona ni kwa Tanzania wengi wamekata tamaa. Nice kwa nini? Kutokana na ajira. Yaani tunavyoongelea ajira ni. Yaani utakuta watu wanakaa huko serikalini kwa muda mrefu kuanzisha miaka ya kustaafu. Utakuta mtu amefikisha miaka kustaafu lakini kuna ile hoja wanasema kuwa tuna nini? Hata kuretire. Ehe, hataki kuachia ngazi. Yaani mfano kama sasa hivi nauli zimepanda. Yeah. Binani mahitaji mfano masokoni yamepanda. Yeah. Utakuta ni mwingine maisha yake ni ya chini. Kwao ndo anakuta nakata tamaa ya maisha. Wewe umekata tamaa au hujakata tamaa? Bado sijakata tamaa. Maisha ni magumu kwako. Ni magumu lakini bado sijakata tamaa. Inakuwaje kwamba kuna watu wanakuwa labda shule moja au mtaani wanakaa mtaa mmoja, huyu anakata tamaa, huyu hakati tamaa, inakuwaje? Inategemea jinsi na mtu mwenyewe jinsi alivyo. Kwa sababu mtu mfano kama sasa hivi kodi zipo juu, nauli zipo juu, umeme utakuta mtu kapanga. Sasa hivi kodi 1035, umeme unapi mpaka hata 2020 kwa mwezi. Mbezi? Mbezi. Ha? Mbezi. Kwa hiyo sasa ugumu wa matumizi yakiwa mengi yanavunja watu tamaa. Yanavunja watu tamaa. Kwa upande wangu mimi. Naam. Nimekata tamaa kwa sababu. Umekata? Ehe, kwa nini? Yaani kwa upande wa nauli huu. Naam. Kwa mfano mtu unakaa maramba mawili. Utoke maramba mawili una kibarua mwingi. Nauli au labda kibarua posta. Hiyo posta kwenda na kurudi shilingi 2000, ikifikia usiku utakuta baada ya 2000 unalipa 4000. Bado hujalipia kodi.
hapo hapo upande wa chakula unakuta kilo ya unga 1500. Sasa 1500 ndugu yangu na kibala labda nalipa 6000. Nimelipa 4000 kodi nitalipa nini na chakula nitakula nini? Kwa sasa hivi bibi, hebu tuende kwenye gari kipengele tunakitazama ndani ambacho nia ni kuingia ndani zaidi ya mada na wewe jadili na kuweza kudadavua na mtaalamu husika, alafu tarudi tuje kuangalia suluhisho hizi za kutokuvunjika moyo. Tunataka taifa lile la watu wenye hope, wenye mtazamo chanya, wenye matumaini. Tuzame ndani alafu turudi. Kukata tamaa hakuna umri, hakutegemei kama wewe ni mama au ni baba, ni kaka au ni dada. Mtu yoyote yule anaweza akakata tamaa. Kuna mtu mwingine ni mgonjwa lakini anapigana na ugonjwa mpaka mwisho. Utakuta mtu mwingine ni mtu mzee lakini bado anaona kwamba ana kusudi maalum la kuishi duniani. Pamoja na uzee wake utakuta anaenda anajitolea, utakuta anaenda anafanya kazi na vijana. Kwa hiyo hakati tamaa ya maisha. Ana makusudi, ana purpose for life. Anajua kwamba mimi naamka asubuhi na kwa kusudi maalum. Lakini utakuta kuna alaba mwingine ni kijana kabisa. Lakini kwa sababu haoni mambo yanamwendea, anafikiria kila kitu kinamwendea vibaya, basi anakata tamaa. Yani, mtu anaposhindwa kufanikiwa kwa aina yoyote, iwe kwamba anashindwa kufanikiwa kwa sababu hajatengeneza hela au anashindwa kufanikiwa kwa sababu lengo hakuweza kutimiza lengo lake. Sasa lengo inaweza kuwa ni hela, lengo ikaweza kuwa ni kupasi mtihani, lengo inaweza kuwa kufanikisha biashara, au lengo labda mimi nilishajipangia baada ya miaka 5 nitakuwa manager. Na sasa nimekaa na hii kampuni kwa miaka 6. Hakuna hata dalili za kupandishwa cheo. Kwa hiyo mtu asipoweza kufikia malengo yake anakata tamaa. Madhara ya kukata tamaa, kwanza unakubali kushindwa. Na hakuna kitu kibaya katika maisha kama kukubali kushindwa. Tuseme malengo yako ni kufaulu mtihani kama kijana. Angalia ni watu gani katika shule unayoenda ambao wamefanya vizuri. Nenda kawaulize wao walifanyaje, ni siri gani walionao ya mafanikio. Kama ni kwenye biashara, tafuta wafanyabiashara ambao wamefanikiwa. Wao wamefanyaje? Hiyo ndio shule, kwa sababu kila mtu amepitia changamoto. Kwa hiyo usikubali changamoto zikukatishe tamaa. Badala ya wewe kukata tamaa, tafuta mbinu nyingine. Kwa sababu kila wakati kama kuna mlango mmoja umefungwa, lazima kuna mlango mwingine ambao uko wazi. Kwa hiyo inatakiwa badala ya wewe kukazana kuangalia kwenye huo mlango mmoja ambao ulifikiria labda ndio utaleta majibu, hebu tazama milango inayokuzunguka. Utaona kuna mwingine ambao unatakiwa ufuate. Tumeitwa kutoka kuzama ndani, tumeibuka, tumemwona, tulikuwa tunaongea na dada Liz Mlei ambaye ni mjasiriamali na shughuli ya masuala ya watoto na vijana, akitutia moyo bibi akisema bwana hakuna kusarenda. Na nakwambia ukifungwa mlango huu basi ujue uko wazi, wewe fanya kazi, jitume. Kuna movie moja naikumbuka, siku ya Vandame, heading yake nadhani kila mwanaume no retreat. Malizie movie ya Vandame ile, no retreat. Safi. Yes. No retreat. Sorry. Tumbe au kwa sababu kwa sababu aonge kwa sauti watu wajisikie bwana. Aba lakini ile sio Van Damme. Ile kama wanaita Do Flanker. Hapana. Wale walikuwa mtu na mdogo wake ambaye alikuwa anaitwa Not It No Surrender. Ni mtu na mdogo wake? Yeah, ile sio Van Damme. Ni jina ya movie inaitwaje? Sio Van Damme. Hapana. Ile ni No Retreat No Surrender. Lakini msemo lengo hapo, samahani kwa kunikosoa. Lengo ilikuwa ni kuonyesha jina ile title no retreat no surrender, yani hamna kurudi nyuma, hamna kurudi nyuma wala hamna kushindwa, kwa unapambana, hamna kuvunjika moyo. Na hiyo ndio mada tunayojaribu kujadili. Je, Watanzania wana hiyo attitude, wana huo mtazamo kwamba no retreat no surrender, kwamba ni huko, yani hamna kushindwa? Wewe umeshakata tamaa? Ah bibi, sijui hata hicho kitu nini. Kicho kukata tamaa? Sijui ni nini kabisa, sifahamu hata ningetaka siwezi, yani sikipo kichwani. Metaphysical dictionary yangu hamna. Inakuwaje tuwe hivi? Unawezaje kujijenga usiwe mtu akukata tamaa dada? Unaambiaje Watanzania ambao labda sasa hivi wanaangalia wamejiambia watu wenye wanasema champion mentality, tunakuwaje mtu mwenye akili ya champion, yani mpiganaji? Unaitoa wapi? Yaani itakiwa uwe unawaza sana yani yale matatizo yako, na ukinunavyoyawaza uweze jinsi ya kuyatatua, sio jinsi ya kuyaacha yani uyatupilie tu mbali. Sawa.
Yani ujifunze kwamba nikifanya hivi naweza nikatoka hivi, nikipitia huko naweza nikafanya hivi. Yani usiwe yani usiwe mtu akukata tamaa ya kuwa kuyaacha. Ili watu wasikate tamaa, serikali yao sasa iwe na usikivu kwa malalamiko ya wananchi. Full stop. Wakisikiliza kila mtu afanye kazi. Wakifanya kazi la, watu wote watakuwa hawajakata tamaa. Hawakati tamaa. Hawezi kama mtu mahitaji yako, unajua binadamu ana tendency moja. Binadamu ana malengo. Naam. Malengo yake yanapoyafikia ni kwamba tamaa utaikata vipi wakati malengo yako yanafikiwa? Na hakuna binadamu asiyokuwa na malengo. Sasa malengo yafikii kutokana na income. Umeona? Kwa hivyo nafikiri Watanzania sasa tubadilike, tutizame fursa ambazo zilipo ambazo zituongezee kipato. Unajua labda ni ukiwa na hela uwezi kukata tamaa. Sorry? Ukiwa na hela za kutosha uwezi kukata tamaa. Ah, unajua kukata tamaa maana yake nini? Tuambie wewe. Ni kukata tamaa maana yake malengo yako hujafikia. Sio maana yake. Leti za target uwe na nyumba, ukipata nyumba na gari kama target zako uwezi kukata tamaa. Of course kama mahitaji yako ya lazima yanakidhi, yanakidhi kutokana na income, uwezi kukata tamaa. Safi. Mama suluhisho ufanyaje ili Watanzania wasiwe watakata tamaa? Unapoona wewe. Kuhangaika kutafuta pesa. Kwanza ni kujiamini. Ndio. Yeah. Ukishajiamini unajua kwa kila kitu kinawezekana. Yaani kuwa na imani. Yaani kwamba tusiwe watu kwamba ukaa unafikiria ni unakuwa na yale mawazo ya kufikiria kwa muda mfupi. Basi kama unahisi kama yaani labda unaelekea kukata tamaa, kitu cha muhimu sana huwa ni ushauri. Na ushauri usitoke tu kwenye magumu ya ajabu ajabu. Unafuata wale watu wakubwa ambao unaona kwamba huyu fulani anaweza kanipa ushauri wa maana. Kwa hiyo ukishapata ule ushauri, ukakaa ukafikiria, utajua kwamba nitaendi, utakuwa labda mtu ambaye najua kwamba nini nafanya. Hata nikikata tamaa, najua nini nafanya. Lakini kukata tamaa sio kitu cha muhimu, kwamba akikupi solution ya kitu ambacho unafanya unakitaka. Kama hivyo inavyofahamika, hali ni tight. Lakini napo na kumrudia Mungu na kumuomba Mungu. Unajua kumuomba Mungu kwa hivyo vyote, yani misikitini na kanisani ni kumuomba Mungu. Alafu pili, kama kuna point moja nilikuwa namsikia mtu alikuwa anazungumzia hapa kwamba unamtafuta mtu ambaye alopata alopiga hatua ya experience, yani kwamba huyu anafanya biashara hii na ana mafanikio fulani kupitia biashara hii. Unaweza ukamtafuta tu pembeni tukamuuliza, bwana hivi unafanyaje fanyeje? Kwa mtu ambaye muelewa, ambaye anajua kabisa kwamba huyu ananiuliza kwa nini, anataka kuelewa, atakaa atakusikiliza na atakujibu njia zizi zinazozizo kwa sahihi. Bali sio ule umfuate kwa kiuni kwamba anaona kwamba huyu ananipeleleza kipato changu. Inakuwa sio vizuri yeye. All right, Watanzania mwaongea mengi, ni mada ya kwanza. Wengi tumeona kwamba kuna mtazamo wa njia mbili, wengine wakata tamaa, wengine wakati. Maisha ni magumu kwa kila mtu. Lakini cha muhimu ni kuwa na mtazamo na attitude ya no retreat no surrender. Hamna kubali kushindwa, koma, struggle, badilisha maisha. Ni kweli kabisa. Wengine wanasema wale wanaokata tamaa wanapenda sana kukaa kwenye vijiwe vya watu ambao waliokata tamaa. Lakini kama wanakaa katika vijiwe vya watu ambao wenye akili zao na wanaweza kufanya mambo mazuri, hawawezi kukata tamaa. Wengine wanasema nao kipato cha serikali kiongezeke kwa wananchi. Wakilipwa vizuri, mambo yanakuwa mazuri, basi hawezi kukata tamaa. Wewe umekata? Nani? Wewe. Nikata nini? Tamaa. Kwa unafikiri na umri gani? Yaani mimi sitakata tamaa hata kama nikishika mkongojo hivi mimi ni ala nikata tamaa? Haya. Mchezo ni? Sawa, mapumziko mafupi, tukirudi mara pili nazo.